Inuatu mikono mwambie Yesu asante. Bila wewe mimi siwezi. Kama sio Yesu, umbali huu hatungefika. Wangesema manokwani wachoka. Omioka uno, wangiti kwa hiyo lupa nikimora. Yanaifume, wawajane wewe baba. Wewe ni kinga ya wanyonge wewe.
Amen. Bwana nyasaye ni motegno. Eh. Kevin Gombe. Yes, yes. Iwacho ni mama watie gibe majanifa. Yes, then yes. Bilha. Mama Jennifer then Bilha. Then I can use to bonyo when job mudong when they were benikacha. Eh. Eh mama Jennifer bi. Mama Jennifer mami no wajowadwa. Don kuna yes. Inoka biyo temo budho kwa adwa ni. Eh. Don wami itwolo ndesu noa. Kamano. Haa? Kamano. Ina ino jowadwa. Wani joma poditi indo. Toku mama nikora duwa pangu wapanga kaka wadhi. Kila ngatu nyaka wirka. Kamano. Gima chanda. Koka insaburu. Gima chanda. Chenye ina kusumbua. Enigi ni medo tielo reye. Ni ya kwamba ikitu inaenda chini na kesho bado. Kwa sababu ya uzito. Kwa sababu watu ni wengi. Eh? Ajawa. Wadhe. Hello. Hello. Hello Biguni. Hello Biguni. I love you good. Mama karibu. Wataka nini? Amina. Wataka nini? Opaki Yesu mu. Manilu mu niko yiro kumolor no ganda te. Ne kako ganda chalo, ganda mokonyo. Opaki Yesu. Emumia wadwa pako nyasaye kini wadwa mielne.